Maisha imekuwaje tangu hiyo siku? Imekuwa ngumu. It was a routine check-up call to her children that broke the sad news to Jane Kamene about her daughter. Sasa ndio nikapiga simu nikauliza, nikachukuliwa na mwanaume. Nikamuuliza, wewe ni mwanaume mgani unachukua simu ya mtoto wangu? Kwa sababu mimi sijawahi sikia kuona mtoto wangu ati anapea mwanaume simu anaongea na mimi. She rushed to the police station and there she was informed that her daughter is no more. Wakanioji. Wakaniuliza, msichana wako anakuanga na boyfriend? Nikawaambia, mimi msichana wangu yasa niambia kuko mtu anakuanga urafiki na yeye lakini akuangi hapa Kenya. Kwani mtoto alikuwa amefanya jambo gani hiyo? Simu niletee mtoto hapa kwanza niongee na yeye nimuulize nini amekosea. Si mtoto upelekewa mzazi. The police informed Jane that her daughter, 20-year-old Mary Siombua, was found unconscious in an apartment. And when she was rushed to the hospital, she was pronounced dead on arrival. Here is her story. My name is King'ori Wangeshi. Mimi kwa majina naitwa Jane Kamene Kaboya. Na nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Na Mungu anatupenda Kabisa. Na mimi familia yangu nimekuwa na watoto wangu wawili. Na vile nimekuwa na wao, nimeishi na wao kutoka akiwa ndogo mpaka wakakua vile wako. Na vile wamekuwa hivi nimekuwa na changamoto mingi. Ile changamoto ni vile wataishi, vile watakuwa, vile watasoma. Lakini Mungu ni mwema. Mungu aliweza kuwawezesha na wakaweza kumaliza kila mtu form 4. Na nimepitia changamoto hata kama nilikuwa mahali nilikuwa, lakini Mungu akanionekania wakaweza kusoma. Sasa mahali nilikuwa nakaa, huyo mama nilikuwa namwangalia. Alikuwa amevunjika mkono. Kuvunjika mkono, huyo mama nilimuosha miaka 6. Akiwa hawezi kufanya chochote. Sasa mother-in-law. Wakati alikuwa hawezi kufanya chochote, nikaendelea tu na changamoto, nikaenda hospitali ya Kenyatta. Nikawa ninamshughulikia, nikamshughulikia. Tunaenda tu na yeye tukiwa wangapi? Wawili. Hakuna mtu mwingine anajihusisha na mambo ya huyo mama. Nikawa mimi ndio ninashughulika, nikawa mzigo imekuwa ni yangu peke yangu. Bado unalea watoto wako? Na ninalea watoto. Lakini ule mama bado alikuwa anakupenda. Alikuwa ananipenda sana. Kwa sababu hata alikuwa ameenda mpaka kwetu. Kusema mimi nimeolewa kwake. Na watu ukambani kwetu walikuwa wanamjua. Na akatoka huku na watu. Kaenda na wale nyumbani. Vile walienda pale nyumbani akasema mimi niko kwake. Na nikaishi pale kama bibi ya kijana yake. Kwa sababu bibi kijana yake alikufanga nzio naye. Okay. Vile alikufanga mimi nilikalea watoto na huyo shushu tu. Pole pole mpaka wakakuwa wakubwa. Sasa naye Mary wakati alimaliza standard 8, hiyo familia ikasema nisijaribu kusomeshewa mtoto. Kwa sababu na usisomeshewe na nani? Mama asinisimamia kunisomeshia wale watoto. Kwa sababu ule bwana alikuwa anazaa watoto. Alizaa mtoto akakufa. Wakati alizaa mtoto akakufa, mama akamwambia atafute mtu ako na mtoto mmoja au wawili wakae naye. Na yeye. Sasa mimi nikakaa kule kwa ile mboma. Na watoto. Mary aliolewa na yeye akiwa miezi 4. Huyu na yeye alikuwa na miaka 6. Wakati huo. Yes. Sasa wale watoto wamekuwa wakijua ni wa ile mboma.
hata vitambulisho na birth certificate wameandikwa pale. Sasa mimi nilikuanga hivyo. Sasa tukaendelea hivyo na changamoto wakisema watoto wasisomeshwe. Lakini Mungu akasaidia. Kuko kijana na hapo neighbor alikuwa anafanya pale Njiru kwa ofisi za CDF. Nikaenda kapata, akaniambia ndio uchukue death certificate ya bwana na uchukue ni kitambulisho yangu na ushike hiyo upeleke kwa shule ile mtoto anaenda, na uchukue kila kitu yani unaenda kwa chifu upikiwe muhuri. Wakati nilienda nikapikiwa muhuri, sasa mimi nikafanya nini? Nikashika njia nikaenda shule, nikaenda kwa chifu kapikiwa stamp, na nikashika njia mimi nikarudisha ile form. Kurudisha ile form, wakati nilirudisha form nikaambiwa niende ningoje. Nikaenda nikapika simu, nikaambiwa kuja ile form, Mungu amesaidia umeweza kupata basari. Si nikaenda nikachukua basari ya nikapewa cheki ya 9,500. Mtoto akajoin form 1 Miango Secondary. Wakati alijoin pale Miango Secondary, mtoto akaendelea tu na kusoma kitafuta basari. Wengine hapa tu wanasaidianga watu wasaidia kutafuta basari, wakanisaidia tunatafuta. Sasa huu mama alikuja kwanza kusaidia huu mtoto wa pili akiwa form 3 tamu ya pili. Kwa hivyo alisoma na basari. Nilikuwa natafutanga basari, naye watu wa huku walikuwa najua ile shida ninapitia. Watoto akasoma. Msichana akakuja akamaliza form 4. Wakati alimaliza form 4 nikasema wacha nifungue hapo nje, at least nikuwe kwa sababu wakati huo nilikuwa naenda tu naitiwa vibarua na maneimba nafanya. Lakini nikitoka kwa mboma nilikuwa nahakikisha huyu mama nimempanga, alafu naenda kibarua yangu. Mimi narudi kwa mboma. Sasa mimi nikaendelea hivyo, msichana akamaliza na yeye huyu akamaliza. Huyu ndiye alimaliza wa kwanza. Hata yeye aliachwa kusomesha wakati aliingia form 3. Kwa sababu wakati walianza kuwakaleta hiyo mambo, mama wakati walikatisha masomo ya huyu akiwa form 3, wakasema hii sio ndamu ya hapa, chukueni hawa watoto warudi kwao, kwa mama, kwa shushu yao. Akasomeshewa wapi? Pale nyumbani. Mimi nikaenda hivyo, hii sikuwasikiza. Kwa sababu mama tulikuwa tunasikizana. Sikuwa nawasikiza kwa sababu sio wao walikuwa wamenioa. Ule alinioa alikuwa amekufa. Kwa bahati mzuri mwalimu mwingine Mluya pale Rwai Boys wakaniambia utafanya hivi. Akakuja akaniambia, "Mam, Mungu ametusaidia, nimepata msaidizi." Kamuuliza msaidizi mgani? Akaniambia, "Mam, mimi nimepata mwalimu wa kunisomesha form 3 na form 4." Mtoto miaka 2 alilipiwa na inaitwaje NGO. Wakamsomesha akamaliza form 4. Kwa hivyo umewasomesha kwa shida? Mimi watoto nimewasomesha na shida nyingi sana. Watu wakisema tu asisome, lakini Mungu aliwasaidia wakasoma na wakamaliza. Lakini mimi nikiwa kwa ile mboma, mama alikuwa anashindanga akiniambia, "Mama Meli, barikiwa." Nikimfanyia kitu, nikimuosha, nikimfulia nguo, nikimfanyia chochote kwa ile mboma. Nilikuwa nakaa pale kwa ile mboma kama mtu active. Yani sikuwa naondokea kitu chochote cha ile mboma. Nilikuwa kama nakaa tu hapo kama bibi ya mtu.
lakini kwa sababu walikuja wakaona mimi sifai, wakaona wanifukuze na wanipomolee milango na nini na mapati. Nani yao sasa? Kwa sababu huyo mama alikuwa anakupenda. Msichana yake alikuwa anafanya kazi huko Mathare Hospital. Ndio alikuja na mtoto wake wakatufuruka. Tukaenda. Ndio maana sasa uko hapa. Ndio sababu niko hapa. Tuliacha kila kitu pale. Niliacha vitanda. Watoto wakakasirika. Wanatusi hawa. Naambia mnaongea huko kama nani? Mimi sio hapa. Tokeni endeni. Kaambia sawa. Kuna mtu ilitusi au kumwambia chochote au watoto nguo shosho akikonjeka, mimi ndio nashughulika na watoto. Watoto wake walikuwa wamejitenga kando wote. Hakuna mtu anashughulika na ule mama. Ni kama mimi ndio nimekuwa msaada kwa ule mama. Lakini mimi sikuona aibu. Hata watu wa hii Ruai wanajua wote vile nilikuwa nasaidia huyo shosho. Kwa sababu nilikuwa kuanzisha maisha afresh hapa. Hapa tulikuja kuanzisha maisha mwezi wa 6. Ndio. Mwaka wa hata huyu msichana aliuliwa ndio alinitafutia. Tulitafuta hii nyumba na yeye. Akaniambia mama, tumetafuta nyumba tumechoka. Tutakaa hapa. Tuwe tuko na kitu au sina. Nilikuwa natandika manguo hapa. Nalala hapa chini. Niliwaachia vitu za kijana yao hapo. Wapeane au wapeleke kule watapeleka. Na huko ulikuwa umekaa miaka mingapi? Miaka 20. Okay. Sio miaka 2 imekaa kwa ile mboma. Lakini mimi nikasema haina shida. Sisi watoto wangu wakaniambia mama, si tumesoma tumefika mahali tumefika na tumefika hapo juu ya neema ya Mungu Wachana na chochote cha ile mboma. Twende tukatafute nyumba. Hata tuliuza kuku, tulikuwa na kuku 12. Huyu kijana alikuwa ametafuta kuku. Tulikuwa tunalisha kuku hapo, nilikuwa nanunua chakula ya kuku tunalisha. Na alikuwa amenunua mpaka nyumba ya kulishia ile kuku. Lakini walikuja wakaona wifu, wakaona watufukuze. Sasa mimi nikasema sishindani na wao, wacha mimi nitoke na niende nikakomboe nyumba, niende nikae hivi maisha ile ambaye nikuwe nikipata kile inapata na watoto. Sasa watoto tukakawana tukasema mimi nitakuwa nasungusha hizi vitu miko. Alafu na wao wananilipia hii nyumba. Okay. Sasa kila wanapata wananisaidia, huyo anatoa kila anatoa, na Emelia alikuwa anatoa kila anatoa. Wananilipia hii nyumba. Sasa ndio nikasema wacha mimi maisha yangu yote sijawahi soya maisha ya kukaa chini ati kutegemea mtu. Mimi maisha yangu imekuwa nini ya kujitafutia. Sasa ndio nikaenda hivyo, tukaenda hivyo. Sasa ndio mwezi wa 11, sijui ilikuwa tarehe 10 ilikuwa 18. Hai ilikuwa tarehe ngapi? Ndio nikapigia mtoto wangu simu. Siku hiyo nilikuwa nimetoka tu Kikomba. Alikuwa anafanya kazi gani yeye? Alikuwa anafanya kazi ya kinyozi. Alikuwa kwa kinyozi, alikuwa ameajiriwa. Na mahali alikuwa ameajiriwa, alikuwa anafanya na watu wengine hapo. Kazi yake ilikuwa wakinyoa na yeye anakuja anaosha watu kichwa, anawapanguza. Si unajua mambo ya kinyozi vile inaendanga. Kabisa naendaga hivyo. Sasa hiyo ndio kazi msichana alikuwa anafanya. Sasa mimi nikaenda hivyo. Sasa ndio hiyo siku tarehe 15. Ilikuwa kama saa ngapi hivi? Nikampigia siku kitu saa 10 simu. Nikamwambia nimetoka Kikomba, hata nimeenda huko Utawala, nimeenda kusungusha miko yangu. Akaniambia ni sawa mama. Nikamuuliza na wewe uko aje? Akaniambia mama, mimi niko sawa. Lakini hiyo siku hakuwa kazi, alikuwa off. Okay. Sasa mtoto akaniambia mimi niko sawa, sina ubaya yote. Si mimi nikaachana mimi nikipikia huyu simu narudi napikia huyo simu. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu, kwa sababu
nini walikuwa wanakuja tu kuniona na tukai pamoja. Msichana alikuwa anakaa na wengine walimaliza shule na yeye kule Miango. Walikuwa wamekaa nyumba moja wanalipania watoto wasichana wangapi? Watatu. Nikamwambia ni sawa kwa sababu aliniambia hii basi ya kwenda kila saa ni mingi. Kwa hivyo wacha nifanye nini? Mimi nikae hapa na marafiki zangu. Msichana wa kwanza wakakaa na yeye. Wakati walikaa na yeye mmoja wao akarudi kwa wazazi wake. Akabaki na mwingine. Wakati walibaki na mwingine wakakuja wakafika mahali. Huyo vile alienda naye Mary akaambia huyu mwingine, mimi wacha niende, naenda kukaa na msichana ule mwingine rafiki yangu. Si wakaachana. Mary akakuja kukaa na huyu mwingine pale Mbene. Hapa Utawala. Sasa kukuja kukaa hapo. By Bene unamaanisha Benedicta. Sasa vile alikuja kukaa hapo, sasa ndio hiyo siku ndio nikampigia simu kamuuliza uko aje? Kanaambia ako sawa. Mimi nikamwambia ni sawa, jioni njema. Mimi nikakuja nikalala. Kulala kuamka, ninasikia sisikii kuamka. Kwani ni nini? Asubuhi hiyo nilikuwa karibu kuchomeka na chai. Nashindwa kwani ni kisirani gani inamwagikiwa mpaka na chai kwa nguo. Nikachana nayo. Nikaiweka kwanza. Lakini saa hiyo ninasikia kiusingizi kingine kisito. Nilikuwa nimeamka saa 2. Nikasema wacha nirudi tena nilale. Nikakunywa chai na nikarudi kalala. Nilijisikia saa 8. Nikiwa nimelala usingizi, sijui ni usingizi wa aina gani, sijui kila kinaendelea. Kwa mtoto hiyo usiku ndiye aliuliwa. Yaani ukia kuamkia hauko unajua? Sikuwa najua chochote. Nilikuja kujua Friday. Kitu saa 11. Tukielekea 6. Nikiwa na huko Zebra nikizungusha hiyo miko. Sasa ndio nikapiga simu nikauliza, nikachukuliwa na mwanaume. Nikamuuliza, wewe ni mwanaume mgani unachukua simu ya mtoto wangu? Kwa sababu mimi sijawahi sikia kuona mtoto wangu ati anapea mwanaume simu anaongea na mimi. Anaongeanga tu na mimi. Akaniambia akasima simu ya msichana. Nikashindwa, huyu anachukua simu ya mtoto wangu alafu anasima simu ya mtoto wangu. Sababu nilimwambia, wewe mimi sitakangi mchezo, hebu patia mtoto wangu simu. Unajua mimi nimelea watoto wangu na discipline. Na sijawahi ona hivyo. Nikamwambia hebu mpatie simu tuongee na yeye. Kwa nini unasima simu? Kunipigia simu. Akaniambia, mama, ikiwa inawezekana kuja police station ya Matopeni. Kwa Kayole Junction. Mtoto wako kwa kitu mbaya amefanya. Sasa nikamuuliza jambo gani hiyo, huwezi nielezea kwa simu. Akaniambia hapana. Jaribu juu chini ufike huko kwa police station. Kwa mambo mbaya mtoto amefanya. Mimi sikustuka. Mimi kaenda kwa nduka hapo. Nikaambia huyo mtu wa nduka, hebu nipe kirendo, niongezee hii kirendo simu pesa. Nasikia mtoto wangu ako police station ya Kayole Junction. Mtu akaniambia, sasa nikashindwa, kuko jambo huyo mtu aliniambia. Sasa vile aliniambia mimi nikasema, wacha tu niende. Mimi nikaenda. Sasa mimi nikatoka, nikaenda mbio. Na miko yangu kutoka Zebra. Najua Zebra iko hapa ukitoka kwa Masai hapo. Ukienda hivi. Nikakimbia. Kaenda ikaingia matatu. Kuingia matatu nikaenda pale Mbene nikashuka hapo. Kasema sasa tapitia hapa. Saa hiyo sasa kunaanza hakuna jua imeenda.
Sasa ni masaa ya watu kwenda nyumbani. Sasa mimi nikaenda. Kufika hapo mbele nikapanda hapo kwa hiyo daraja. Nikaenda mpaka mahali msichana alikuwa anafanya kazi. Kwenda hapo nikauliza vijana wengine hapo. Hapa Mary mulikuwa na Mary ameshikiwa nini? Vijana inaongea na wao hawafanyi ile kinyozi Mary anafanya. Mimi nikapita nikaenda. Kinyozi ya Mary iko pande ile nyingine. Mimi nikaenda kwa sababu nilikuwa nasikia nimestuka. Nikashindwa hata niliwauliza kwani msichana wangu amefanya nini? Naambia mimi msichana wangu hakuna jambo mbaya anafanyanga. Mimi namjua. Kaambia wewe hakikisha umefika huku police station ya Kayole. Si nikaenda. Nilitoka hapo 1:30. Hapo msichana alikuwa anafanya kazi. Nikatembea mpaka hapo juu. Nikauliza pikipiki, hata huyo askari alikuwa ananiambia ikiwa inawezekana wewe panda pikipiki huku ukuje. Nikamwambia hapa pikipiki huku ni 300 au 500. Sasa na saa hiyo sikuwa nimeuza hata chochote. Uko mama ako na chemist huko Zebra alikuwa ameniambia niachie mwiko moja. Kitu kamoja nitakuja nitakutumia pesa kwa si. Huyo mama ndio alichukua hiyo mwiko. Moja tu, sikuwa imeuza. Sasa mimi nikaenda mpaka Kayole, kaingia ngari matatu. Sasa hiyo napata matatu saa 1:30. Kayole nilifika saa 2 na kitu. Kaenda nikafika junction, katembea mguu hapo kwa sababu najua hiyo police station mahali iko. Mimi nikaenda. Mimi kufika hapo askari wakaniita. Nikaingia mahali walikuwa. Mkubwa mwingine akakuja akaingia akaniambia tuende kwa ofisi nyingine pale. Tukaenda tukaingia kwa hizi tu nyumba tu mapati tu polisi tu twingine tudogo. Tukaingia hapo. Walikuwa askari 3. Wakaniambia sisi ni askari wa DCI na tumekuita. Tunataka kujua mambo kadhaa. Kauliza mambo kadhaa ya nini? Kwani mtoto wangu amefanya nini? Simu niletee mtoto niongee na yeye. Sasa mnanionji nini? Kwani mtoto alikuwa amefanya jambo gani hiyo? Simu niletee mtoto hapa kwanza niongee na yeye nimuulize ni nini amekosea. Si mtoto upelekewa mzazi? Kaniambia hapana. Nikauliza kwa nini? Simu nipee mtoto. Niliwaambia hivyo mara ngapi? Mara 3. Kaniambia hapana. Kauliza kwa nini? Na simu yake iko wapi? Si simu nimepika na mkaniambia ndio wakaniambia simu tuko nayo. Wakanioji. Wakaniuliza msichana wako anakuanga na boyfriend? Nikawaambia mimi msichana wangu sasa niambia kuko mtu anakuanga urafiki na yeye lakini akuangi hapa Kenya. Na babake ni Mluya, mama yake ni Mkikuyu. Na babake aliniambia anafanyanga kazi na Siendi. Sasa wakati aliniambia hivyo, mimi nikawaelezea vile mtoto alikuwa ananiambia msichana, kwa sababu msichana wangu tulikuwa jokes sana na yeye. Hakuwa ananificha kitu. Kwa sababu nilikuwa namwambia, si unajua hii ni Nairobi Hii Nairobi inakuanga na mambo mengi. Mimi sitaki chochote mko mkononi mwangu. Lakini sitaki jambo ikatokea na huko na hakuna kitu wesa niambia. Mimi nikamwambia nataka huku ukiniambia kila kitu kinafanyika. Yeye alikuwa close sana na mimi. Kwa sababu hata nikimpikia simu za zingine alikuwa ananiambia na mam nakupenda sana. Mam nakupenda sana. Nikiongea tu na yeye. Ndio akaniambia huyo kijana akuangi huku. Alipata kazi nchi za nje. Sijui na walimaliza form 4 pamoja. Yeye akasema aende university
na alikuwa amepita, yeye ataenda kutafuta pesa. Aweze kujisimamia kimaisha. Kamwambia haina shida, na akaniambia hata alikuwa amekuja na akarudi tena kwa hivyo hayuko wapi, hayuko huku Kenya. Nikamwambia ni sawa ikiwa alirudi. Mimi nikamwambia ni sawa. Vile nilimwambia hivyo akaniambia nikamwambia hata nikimpikia simu nilikuwa namwambia Mary, uchichungane na watu siku hizi wamekuwa wabaya. Vile nilimwambia hivyo akaniambia mama ni sawa, nimesikia. Sasa wakati nilionjiwa na askari, sasa mimi nikaendelea nikawaambia kichochote nilikuwa nimeambiwa na mtoto wangu. Akaniuliza na hakuna boyfriend mwingine alikuwa urafiki na yeye. Kamwambia wengine mimi sijui. Mimi ninajua ule niliambiwa. Kwa sababu watoto wakimaliza form 4 utasuia mtoto kukaa kwa nyumba. Uwezi mzuia, lazima aende akatafute. Sasa yeye akaenda kutafuta. Na mimi nimeishi na wao kutoka akiwa ndogo mpaka wakakuwa hivi wako. Nilikuwa naishi na wao kwa Mboma. Hakuna mtu alikuwa anakaa na huko mwingine na huko tulikuwa tunakaa pamoja. Hata huyu msichana nilikuwa nalala na yeye kitanda moja. Kutoka akiwa mtoto hajawahi lala peke yake. Tumeishi tukilala na yeye. Sasa mimi nikasema hai. Ndio wakakuja wakaniambia mama. Wakati niliwaambia wanilete mtoto wakaniambia vile walinioji wakaniuliza hizo maswali. Wakaniambia mama waliniita tu hivyo. Mtoto ametuacha. Mimi nilipiga masa hapo kwa polisi. Nikauliza mtoto wangu ameniacha aje na nimeongea na yeye jana. Jana nimeongea na yeye saa 10. Mtoto amekufa aje. Kaniambia sisi tuliitiwa mtoto akiwa sijui kwa hospitali fulani na huku Utawala. Kwa hospitali Na ni kwa nini amukuniita at least nijue mali mtoto wangu amekufia. Mulibeba aje mtoto na mimi hamukuweza kunijulisha na simu haikuwa imesima. Ni kwa nini hamukuniita? Nikaona hapa pako ni Kiswahili. Ati wakaniambia walichukua mtoto wakamtoa walibeba mwili ati kiateka mali mtoto msichana wangu alitolewa kwa room ati alitoka hapo. Huyo kiateka sijui na watu wengine ndio walimpeleka kwa hospitali. Kamuuliza kiateka mgani huyo? Nikamwambia hapana. Msichana wangu haizi kuwa ati alienda anakaanga kwa nyumba na hiyo siku alikuwa off. Sasa si ndio tukaongea wakaona hai. Nikawaambia hapana kwa sababu walinioji mambo mengi sana. Waliniuliza maswali mengi. Kamwambia mimi msichana wangu hakuangi na tabia mbaya. Kaniuliza msichana wako anakunywa gani? Kawaambia mimi sijawahi ona akikunywa. Huyu msichana alikuwa mwalimu wa Sunday school kwa kanisa. Na ameishi kwa kanisa. Sijawahi ona msichana wangu akiwa na tabia mbaya na hajawahi niletea hata vijana kwa nyumba. Mimi msichana wangu hajawahi niletea vijana kwa nyumba. Na nikawaambia alikuwa anafunza watoto kwa kanisa. Alikuwa mwalimu wa Sunday school. Vile niliwaambia hivyo wakaniambia wakaona na kweli huyu mama anaongea ukweli. Mimi nikawaambia mimi sijawahi ona msichana wangu akikunywa pombe. Mimi nimesikia na nyinyi. Kaniambia ati walikuta chupa hapo. Sijui na vitu zingine hapo na alikuwa anakula sijui chips. Hiyo room walipelekwa. Nikawauliza chips na pombe inatoka wapi? Lakini wakati walimaliza kuniambia wakaniambia wakaambiwa na mkubwa wao mama msimwachilie kwa barabara peke yake. Chukueni gari mumrudishe nyumbani. Wakiwa askari wangapi? 3. Wanaume 2, mama mmoja. Wale walikuwa na hiyo kesi. Sasa mimi nikaletwa mpaka hapa wakaniuliza na hapa unakaanga na akina nani? Mimi nikawaambia hapa inakaa na watu na ama neighbor tunakaa na wao. Nikawaambia huyu mwenye huku
ni askari wa JCU. Nikawaambia sisi tunakaanga hapa vizuri. Tukiingia huku tukifunga pale hakuna mtu anaingianga hapa. Kutoka tuingia hapa hatujawahi kuwa na ubaya na mtu yeyote. Wakaona sasa hapa niko safe. Na nikawaambia sisi kutoka tuingia hapa hatujawahi kosana na mtu yeyote. Tunakaanga hapa na peace. Kila mtu anatokanga anaenda kazi. Hakuna mtu anashindanianga na mwingine. Kaniambia ni sawa, tumeona uko safe. Wao wakaruti wakanipea namba ya ule madamu alichukua mwili ya mtoto wangu. Lakini wakati ilienda moja sasa tukakuja tukalala. Huyu nikamjulisha, nikamkuta hapa na vijana wa pikipiki. Sasa ndio kanichukulia. Nilikuwa nimeenda tu na hizi miko huko. Maskari wakaniuliza, hii ndio kazi unafanyanga? Nikamwambia ndio inanipeanga unga. Kuna kazi ambayo haiwezi pea mtu unga. Kweli. Kwa sababu mimi siendi kuomba mtu, najitegemea na kazi ya mikono yangu. Sasa mimi vile niliwaambia hivyo, sasa mimi wakashika njia wakaenda. Na mimi nikaingia huku na mtoto wangu na vijana wao sasa tukaachwa na huyu hapa. Vijana wakaenda wakajipanga, wakakuja asubuhi wakatusaidia kuenda mochari. Sasa kuweka mwili. Sasa hiyo hata pesa tuko nazo hatuna. Mama mwingine rafiki yangu anaitwa Mama Sara ako na pale, ni pastor. Akakuja. Nilimpigia simu. Hata alikuja na nguo za kitanda hapa. Nikampigia simu nikamwambia Mama Sara, kwa sababu huyo mama anajua watoto kutoka akiwa watoto wadogo. Nikamwambia, Mama Sara, unajua kuko kitu imenitendekea huku kwangu. Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia Meli wangu aliuliwa. Na aliuliwa utawala. Kaniambia, Mama Meli usijali nakuja. Alikuja mpaka hapa. Nikamfungulia gate. Sasa vile alikuja akaniambia, sasa mtaanza aje? Kamwambia Mama Sara, Mungu ako pamoja nasi. Ile pesa nilikuwa nazo kwa simu ndio tulitumia na mtoto kuenda huko mochari. Mama Sara kwa simu akanitumia ngiri moja. Kaniambia, Mama Meli, jishikilie na hiyo ngiri, ndio ukifika kule ndio ujue vile utafanya. Vijana naye marafiki ya huyu wakakuja wakasanya kila mtu pesa. Tukachanga huko na wao. Pesa ile nilikuwa nazo, huyu ile alikuwa nazo, tukaongezanisha tukapata ngiri ngapi? Ngiri 3. Tukawekewa mwili huko City Mochari. Kawekwa kwa fringe, tukaandikisha, kwa sababu mtu akipelekwa City Mochari akuangi anajulikana jina. Sasa mimi ndio nikaenda nikasema huyu mtoto ni wangu. Ndio nikaenda hapo kwa kaandikisha jina. Pale kwa gate kaandikisha jina, kwa sababu ilikuwa imeandikwa hakuna hana jina. Sasa mimi nikaandikisha jina mtoto wangu. Huko kwa mochari kaandikisha, kila kitu ikakuwa mzuri. Sasa mimi kazi yangu ikawa saa yote ni kuenda wapi? Ni kuenda mahali pale. Lakini mahali alikuwa anafanya kazi, huyu msichana wa kwanza alikuwa anakaa na Meli. Akaambiwa na ule alikuwa ameajiri Meli, unaweza nipea namba ya mzazi wa Meli tujue Meli ako wapi? Huyu msichana hakuweza kupatia ule mtu mwajiri wa Meli namba yangu. Akamwambia nitakupatia tu. Hakuweza kumpatia. Sijui next alirudi akatoa wapi namba yangu. Ndio akanipikia. Kwa sababu kulikuwa alikuwa amekaa siku 3 bila kuona Meli, na alikuwa anataka ajue mtoto, kwa sababu na yeye aliniambia mimi sikaangi hapa kwa kazi, ni wafanyikazi tu wanakuanga hapa. Aliachiwa hiyo kazi na kazini yake akaenda nchi za nje. Yeye akaambiwa angaliange hiyo kazi hiyo
kinyozi. Vile aliambiwa angaliange na angalie wafanyikazi. Yeye akashika njia akaenda. Akapika simu. Akaniambia mimi ni mwajiri wa Mary. Na kwa sababu Mary alikuwa yasa niambia huyu mtu ile kazi anafanya. Akaniambia mimi huyu kasini wa huyu mtu ameniajiri mama anafanya kazi kwa serikali. Kamwambia haina shida ikiwa anafanya kazi kwa serikali ni mzuri. Mbona tu na wewe ufanye kazi yako vizuri. Huyo mwajiri wakati alikuja karibu na mimi aliniambia nimepoteza mfanyikazi alikuwa anafanya kazi kwa hiyo kinyozi mara 2 kama ya watu wawili. Akaniambia alikuwa anapata wasichana hapo walikuwa wanamsumbua sana na vijana. Lakini Mary kutoka aingie hapo. Hajawahi kosana na mtu, hajawahi tusi mtu. Alikuwa anakaa hapo kwa kazi vizuri. Sasa huyo ni ule kazi ni wa ule mtu aliachiwa kazi. Sasa akaniambia Mary hakukuanga na ubaya na mtu hapo, hata alikuwa rafiki na msichana yake. Akona msichana alikuwa anatoshana na mtoto msichana wangu. Na akaniambia walikuwa marafiki sana, na walikuwa wanapendana na wafanyikazi wengine hapo walikuwa wanapendana na Melissa sana. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia nataka tuende na wewe mochari. Hiyo siku sasa tulipatana. Tulipatania pale kwa petroli pale umeniambia mlikuwa. Sasa tukaenda tukaingia matatu. Kaniambia wewe usilipe tikiti, mimi nitalipa. Huyo mtu alilipa tikiti tukaenda mpaka mochari. Kufika mochari akaenda akachukua akachukua nini? Akaniambia tuingie huko mochari tukaingia. Tukatolewa mwili akaiona. Huyo mzee alikasirika sana. Akaniambia yule ametenda hiki tendo. Kweli huyu ni mnyama. Sisi tukatoka. Huyo mzee alikuwa amekasirika vibaya sana. Mimi kurudi sasa mimi ndio nikakuja akaniambia mimi nilikuwa na brother yangu na huyo mdozi wake na mfanyikazi mmoja wa hiyo kinyozi. Sasa sisi tukarudi mpaka town tukapanda tena matatu ya kukuja hapa Kithunguri. Kuja hapa Kithunguri akaniambia wewe usijali tuko pamoja. Apili aliniambia tuko pamoja mimi nikamwambia ni sawa. Akaniambia shika hii 3 uende nazo inaweza nunua chochote cha matanga wapi? Wapo nyumbani. Mimi akanipatia. Akaniambia na Mary hii mwezi ya Disemba achalipwa. Kwa hivyo hata msala yake nitakupatia pamoja na rambi yangu. Kamwambia haina shida. Sisi tukaachana huyo mtu aje, kaachana hivyo. Mimi nikakuja hapa nyumbani. Sasa ndio tukaanza kupanga mambo. Lakini tukaambiwa hata kama tunapanga mambo, tunapanga lakini mwili bado uko umefanywa upasuaji. Ndio kijulikane ni nini iliua Mary. Tukaambiwa tungoje. Pale siti moja linaye tukaambiwa daktari hayuko ako nje. Tungoje mpaka siku ile tulikaa wiki 2 tukipanga matanga hapa. Lakini Mungu alituwezesha, daktari aliweza kukuja. Wakati alikuja sasa ndio tulienda, wakati alifanyiwa upasuaji hapa hivi alikuwa amekongwa hapa hivi. Hapa hivi palikuwa pako na kakilaka kwa kichwa. Sasa huyo daktari akatoa samples, akaniambia wakasema wanatoa samples ndio ipelekwe mahali ya serikali iende ikapimwe zaidi. Ndio kujulikane watu wale walikuwa karibu na Mary ni akina nani. Kaambia haina shida. Sasa ndio wakaniambia hizo samples nazo zinachukuanga muda. Nikawaambia ni sawa tutangoja
tukangojea. Mimi ndio wakati sasa silichukuliwa kutoka hapo, nikarudi kwa ile kituo tena kule Kayole. Wakaniambia utangojea hizo samples bado, tukimaliza kwa sababu namba zetu uko nazo tutakuambia. Askari hivyo ndio waliniambia. Wakaniambia simu ya mtoto wako ndio hii, weenda nayo. Nikapewa simu na wakaandika wamenipea simu. Mimi nikarudi hapa nyumbani. Sasa nikakuja na nikatulia. Ndio sasa wakati huo nilikuwa naenda kwa polisi, tulikuwa Friday, tulikuwa saa 6 kamili. Ndio sasa ndio nikaendea hiyo simu sasa. Ndio nikarudi hapa nyumbani. Haya, ripoti ilisema kwamba alikuwa amegongwa. Alikuwa amegongwa hapa hivi. Kuna mtu alikueleza ni nini kiliendelea? Hakuna mtu aliniambia ni nini iliendelea. Sasa huyu kijana kinyozi vile nilienda pale njuzi, ndio aliweza kunielezea, akaniambia huyo mtu nilitumiwa picha yake. Huyo mtu alikuwa anatembea hapo Utawala. Hapo hiyo area ya hizo vinyozi sana. Akiwa ameweka msiki juu. Na walikuwa nashindwa huyo mtu anatafuta nini area hiyo. Na ajulikani. Wakati huu mtoto wangu wakati alikufa, huyo mtu hajawahi onekana tena huko. Alihesabia na akaenda. Na ule alikuwa anatuma hiyo story ya huyu mtoto wangu. Wao ndio walipika simu kwa sababu Mary kunasemekana akiwa huko karibu sijui na supermarket. Waliona mtu akiita Mary. Akimuita akimwambia kuja hapa kwa ngari. Mary akakaribia. Mary aliingizwa kwa ngari. Ati wakaenda. Wakati walienda Mary akarudishwa tena. Wakati alirudishwa masaa ya jioni, hao watu hawakurudi kuona Mary tena. Mary alienda akiendanga. Na wakati Mary aliuliwa, huyo mtu hakurudi tena huko. Hakurudi kuonekana hiyo area. Mary alikuwa na miaka mingapi? Miaka 20. Hebu tueleze kama mama alikuwa mtoto wa aina gani? Mary alikuanga na maono. Kwa sababu wakati hao watu wanasponsanga watoto yatima, huwa wanachukua kwa wakati alikuwa amechukuliwa kazi mambo ya kwenda kusomea mambo ya kompyuta. Alikuwa amesomea kompyuta wakati alimaliza form 4. Akaenda akasomea kompyuta. Wakati alimaliza kusomea kompyuta, hapa Ruai akaandikwa kazi ya kuuza hizi wiring za stima. Na hizi socket. Na na hizi vitu yaani za wiring. Hapo aliajiriwa na kijana Mukisi. Wakati aliajiriwa hapo sasa ndio alikuja hiyo kazi. Wakati ilienda chini wakamwambia wewe simama, ukisimama sasa tutajua next ni aje. Kama kazi itakuwa mzuri utarudi kazi wapi. Hao watu na wao waliniambia Mary kuanga mbaya hapo kwa kazi yao. Kwa sababu kazi yake alikuanga tu anachukua Biblia, kazi yake kusoma Biblia hapo tu kwa kazi. Sasa wakati alisimamishwa hapo pale nyumbani kukongoropa nest hapo imejengwa. Kuko mama Musiendi hapa Ruai. Askari. Alikuwa anafuliangwa nguo na Mary. Mary alikuanga mbeste sana na watu. Na hakukuanga na ubaya na mtu. Kama angekuanga na ubaya, huyo askari si alikuwa anaacha mpaka kifunguo huyo mtoto anafua nguo kwake. Kama angekuwa mbaya si angejua kitambo. Kuja aniambie kwa sababu hata huyo askari walikuanga marafiki zangu na walikuwa wanakuja wananinunulia hata vitu hapo kwa soko. Hata mboga, hata nyanya nini walikuwa wananunua hapo kwangu. Kwa hivyo alikuwa anapendwa na kila mtu area hii. Sasa safari ya kutafuta haki imefikia wapi? Safari ya kutafuta haki
bado nini sasa, unaona wale askari waliniambia tungojee samples sikuje. Samples hizo zikikuja ndio sasa wataniita. Hivyo ndio waliniambia. Okay. Hakuna kitu ingine next walinirudi kuniambia. Okay. Hicho tu ndio waliniambia. Na wakaniambia atanipigia simu. Sasa sina ngoja na niko na namba zao. Okay. Utakuwa free kupeana nambari yako ya simu mama? Tafadhali peane hapa. Namba yangu ya simu ni 07 10 27 56 32. Umeregister kama Jane Kamene Kafoya. Jane Kamene Kafoya. Kavoya. Okay. Pole sana kwa yale ambayo umepitia na unapitia kwa hivi sasa, na tunafahamu kwamba ni uchungu wa mzazi. Wanasema uchungu wa mwana haujuaye ni mzazi. Tunaweza kosa maneno ya kukuambia ambayo yatakufariji wewe, lakini Mungu yupo. Hiyo ndiye tunaweza kuombea amani yake iwe na wewe na kijana wako, manake sasa hivi mmebaki nyinyi wawili peke yenu. Pole sana mama. Maisha imekuwaje tangu hiyo siku? Imekuwa ngumu. Pole sana. Na tunawatakia kila laheri. Amen. Tupe jina lako, unafanya kazi gani na relationship yako na Mary for the sake of our audience. So my name is Jack Ngugi Githinji. Na mimi ni ufanya kazi ya bodaboda operator kwa Block 10 Roy. And I'm the big brother to the late Mary Siombua. So kuhusu hii incident ya Mary ili happen last year. Na since then tumekuwa tukifloat kuhusu justice juu until up to now ka familia hatujui kenye iliwa Mary. Hatujui hata mali alipatikana. Yani the whole thing tuka familia tujui kenye ilifanyikia Mary ile ukweli. Wewe una understand nini iliendelea because lazima umejaribu ku dig. So what have you been told? Kulingana na vile mimi nimejionea na vile nimejisikililia, Mary ni kuliwa aliuliwa na inafichwa. Vile inaonekana inafichwa juu hata ukiangalia 2 months then alafu hadi saa hii hakuna ka familia hata tujaambiwa kitu yoyote yenye hata clue yoyote yenye uchunguzi mali imefika vile huko hivyo. Kuna hata kitu tunajua, tumefloat tu. Hakuna hata kitu hata moja hata tunajua hata kuhusu Mary aligongwa na nani, juu alikuwa na injuries kwa head. Mary alipatikana wapi, alikuwa na kina nani, hizo zote hata hatujui. Hiyo yote bado hatujajua hata. Sisi tuliambiwa tu tuende mtoto City Mortuary, then sisi tulizika, then tumetulia tu, but kuna kitu hata moja tunajua ukweli. Kuna kitu hata tunajua kuhusu kifo ya Mary. Yeah. Hiyo siku ambayo uliambiwa kuhusu kifo chake ulikuwa wapi na hiyo habari ulichukulia namna gani? Hiyo siku nilipigiwa simu na mama masaka ya saa moja hivi usiku hivi, 1:30. Na nilikuwa Mlolongo juu mimi ni mswa bike na nilikuwa nimepata client nilikuwa na mdrop huko. So nikirudi ndio mama alinicall akanielezea everything. But ukweli mimi hata nilishindwa na kuendesha pikipiki, ilibidi nimepigiana simu nikujiwe. Ndio nikaletwa na rafiki yangu hadi huko nyumbani ndio niweze kuongea na mama vizuri ndio nielewe ni nini imehappen. Yeah. Hebu tueleze vile mmekuwa mkiishi na Mary. Mimi kama brother yake hatuna baba, so tumebaki na mama. So mimi na Mary tuseme mimi ndio kama Mary amekuaga, yeye ndio ameshindiga akinisaidia sana nijipush juu alikuwa na look after me. So everything hata mimi nilikuwa na do kwa sababu yake yeye. Ndio hata yeye tukue tuna life poa. Yule nilikuwa nimepromise vitu zingine. Yani nilikuwa na doing everything. Yani yeye
Sema najua Mary kweli yeye ndiye alinifunza kusave na yeye ndiye sister yangu mdogo. Juu mimi kitambo ndio nilikuwa na earn but sikuwa na ile discipline. But Mary aliputio discipline ndani yangu. Naona sasa niko hivyo vile niko. Naweza save niweke mdo. Naweza save mimi mwenyewe niende ni buy kitu. Naweza save nisaidie mtu mwingine wakati kwa shida, na pia mimi mwenyewe wakati emergency inaweza nisaidia, na pia nikiplan kuinvest inanisaidia, na hiyo yote ni juu ya Mary. Yeah. What will una miss nini sana kumhusu? Ina miss tu Mary yetu as a person. Na bado zile vitu aliweka ndani ya roho yangu sitaisahau. Kitu ya kwanza ni love, kicheko yake, na vile alikuwa anapenda watu regardless who you are. Alikuwa kwa ibagua mtu, alikuwa anapenda kila mtu. Hata ukisikia watu wengine wakiongea labda atasema vitu zingine poa hata kuliko zile mimi nasema, juu alikuwa anaishi na kila mtu equally. Yeah. Na mnajiuliza nini kilimfanyikia ama nani alimuoa? Tunajiuliza hizo maswali kaa hizo. Na vile tu tunaendelea kujiuliza hivyo ndio tunaendelea tukipotea, juu hata tuelewi kweli, hatuelewi ka familia. Allow me to ask, because nilifanya some background. Yeah. Is it true mwenye alimuita alikuwa ametoka Nigeria? For sure sijui, but nimesikia fununu kutoka kwa marafiki wa Mary. Ya wale walikuwa wanashuta wala na yeye, na pia wale walikuwa wanasoma nao. Juu pia walikuwa wametengeneza WhatsApp group, so walikuwa wanashare every mtu yote akiwa na any information alikuwa anashare. So hata mimi nimesikia hizo fununu but siko sure. Yeah. So the incident will happen huku Utawala, ili happen wapi? Yeah, inasemekana ili happen Utawala Mihango. Juu hata kesi iko Mihango huko Matopeni police station, na iko kwa Mihango. So hata kenye aswatu nataka kujua kwa familia, Mary mwili yake ilitolewa wapi? Nani alipiga simu akajulikana alikuwa hapo? Naona hizo maswali ndio nataka tu tujue what happened to Mary tu. Tuache kukaa nikaa hata tujue kenye inaendelea hapa. Yeah. Since that day maisha imekuwaje, na kwako wewe kama brother yake, how has life been since that day? For real yenyewe mika brother yake sijakuwaga poa for the past kutoka tumzike. Hata mama amenotice, marafiki wangu wamenotice. Mimi hata life yangu kweli sema iko vile ilikuwaga before. Hata ile vile nilikuwaga mtu niko na furaha, siku hizi sinaga ile furaha. Yes, tutakaa tu na watu juu lazima tu tukae na watu, lakini vile na feel ndani yangu, akili zangu siko focus vile nilikuwaga focus before. Yeah, juu tu hii yote ni yani hii kitu ni stressful, juu nililose mtu mwenye nilikuwa napenda sana kwa life yangu kabisa. Yeah, so sije kuwa the same. Mimi niseme siko poa. Yeah. Haya, mama ameniambia nyinyi ndio mlikuwa mnamsaidia nyinyi wote wawili, Yeah. Mary na wewe, kulipa rent ya hii nyumba, yani kwa sababu hapa mlianza fresh. Yeah. Hebu tueleze more about that. So kutoka tukuja hapa ilikuwa mwezi wa 6 last year 2025, na so kutoka that time mimi ndio nilikuwa na job juu mimi nilikuwa msawa bike. So Mary pia akapata job Utawala ya baba shop, na so ile yenye alikuwa anapata na mimi nilikuwa napata, tukawa tuna join tunapea mom. Juu sometimes ilikuwa inafikaga time mama yenyewe kwa job yake iko imekubali ile poa ile sana, alafu bado pia yeye mali tulitoka hatukutokaga na ile ati tulikuja tu ni kama ile kukuja umetolewa mara moja hata bila notice, ile vua asubuhi
imetolewa hivyo tu, hujajipanga huko, yani huko na any plan kaa hiyo. So imekuwa tough, na sahii tumefikia, tuseme tu ni God. Na since Maria aende, mika brother yake, ukweli nasikia nimefinywa mahali juu naona sasa imebaki ni kaa ni mimi peke yangu ndo naweza shikilia mama. Itisha usaidizi wa kutafuta justice hapa kwa hii kamera. Mimi kama Jack Ngugi Githinji, brother yake Mary mkubwa, nilikuwa naomba mtu yote anaweza kuwa amesikia hii story na anaweza kutusaidia tupate tu justice ya Kameri, ajitokeze aweze kutusaidia. Sasa Jack, wewe ndio umebaki na mama, mko tu nyinyi wawili peke yenu, na sasa wewe ndio pila yake. Yes, it is heavy on you, but it is also heavy on her. Ujikakamue, umshikilie. Ndio maana tuko family imekuja kutembea siku ya leo. You will not walk alone. Ni familia kubwa. Na mama amepeana nambari yake. So you will get some support here and there. So jipe nguvu, ushikilie mama, because so we are in this situation. Hakuna kitu inaweza kuwa reversed. So we jipe nguvu, and we hope that you will find justice and know what exactly happened to Mary. Sawa sawa. Yeah. Thank you so much.